Ya, hongera sana na karibu team Warriors. Karibu katika team ya wapambanaji. Mimi naitwa Hassan, namba zangu za simu zipo hapo, ndo Chief Warrior na nitakuwa na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua mpaka uweze kutimiza malengo yako. Ya, kikubwa ni kwamba nakupa mafunzo machache tu kuhusiana na fursa nzima, namna ya kuweza kujenga biashara ambayo namna ya kuweza kujenga mfumo wa biashara ambao utaweza kukusaidia wewe kuweza kuingiza kipato cha zaidi ya milioni kila mwezi, lakini vile vile kikubwa zaidi ni wewe kuweza kutimiza ndoto zako na kuweza kuishi maisha ambayo unatamani kuweza kuishi. Hii biashara ni kubwa mno ukichukulia serious, na utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mambo mengi sana kupitia hii biashara. Kama una ndoto nyingi sana, una ndoto kubwa na unatamani kuweza kuitimiza, basi kwa kupitia mfumo huu wa biashara una uwezo wa kuweza kuitimiza hiyo ndoto yako. Kikubwa tu lazima uweke juhudi, uwe mvumilivu na uweze kupambana kweli kweli bila kukata tamaa, uwe na malengo na ujue exactly unahitaji nini na ujue unapaswa kufanya nini, na uwe na nidhamu ya kuweza kufanya hivyo ambavyo unaweza unavyotakiwa kuweza kufanya ili uweze kufika kule unapotaka kufika. Hindo hicho ndicho kikubwa. Karibu katika familia ya Warriors. Tupo zaidi ya Watanzania 1700 tunaendelea kupambania ndoto zetu katika group letu la Warriors. Kwa hiyo karibu sana, tukushika mkono kuhakikisha kwamba na wewe unafahamu vizuri kuhusiana na huu mfumo wa biashara, unaifahamu vizuri hii biashara na unaifanya hii biashara bila kukata tamaa. Changamoto zitakuwepo, lakini kikubwa kitakachokusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako ni kuweza kujua namna gani ya kuweza kudili na hizo changamoto na kuto kukata tamaa. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo mafupi yatakayoweza kukusaidia wewe kuweza kufika kule unapotarajia kuweza kufika. Kwa kuna vitu muhimu vya kuvizingatia ambavyo lazima uweze kuvizingatia ili uweze kupata matokeo makubwa sana. Kitu cha kwanza, ni lazima uweze kuchukulia kama biashara zingine. It's a big business, kwa sababu kuna watu wanaingiza bonus ya mpaka milioni 200 kila mwezi. Kwa hiyo ichukulie kama biashara zingine. Ninaposema uichukulie kama biashara zingine, take care like a real business. Kwa hiyo lazima uweke vitu vyako vizuri, uweze kujiorganize vizuri, kujialenge vizuri, kujipanga vizuri na kuifanya kama biashara zingine. Lakini lazima uwe na malengo vile vile, kwa sababu kama hauna malengo hauwezi kujua unatakiwa kufanya nini. Kwa hili ujue kwamba unatakiwa kufanya nini, lazima uwe na malengo na lazima uweze kupigana na malengo yako. Kwa hiyo chochote unachokifanya unakifanya kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yako. Lakini kitu kingine, juhudi, bidii na uvumilivu vitakusaidia wewe kuweza kufika kule unakotaka kufika. Kwa hiyo bila kusahau mafunzo na utekelezaji. Ya, mafunzo ni muhimu sana kwa sababu hatujui kila kitu. Lakini kwa kupitia mafunzo utajikuta unajua mbinu mbalimbali, lakini kwa kupitia utekelezaji utaweza kupata matokeo unayohitaji kuweza kuyafikia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu na vya kuzingatia tunapokuwa tunaanza safari hii sasa ya kwenda kutengeneza mfumo wa biashara ambao utakusaidia wewe kuweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo bila kuchelewa nikupeleke moja kwa moja kwenda kupa at least briefly kwamba tutakuwa na mafunzo ya aina gani. Katika mafunzo ya awali tutakuwa na somo la kwanza la mfumo wa biashara ambalo ndo hili, lakini vile vile tutakuwa na somo la pili kuhusiana na kampuni, bidhaa na mpango masoko, namna utakavyokuwa ukilipwa utakapokuwa ukitengeneza huu mfumo wa biashara. Na somo la tatu ni somo la kuweza kuweka malengo, mipango na namna ya kuanza utekelezaji mara moja. Kwa hiyo hii ndio ramani yetu ya mafunzo haya ya awali yatakavyokuwa. Sasa somo letu la kwanza ni kuhusiana na mfumo wa biashara. Mfumo huu wa biashara watu wengi bado hawaujui. Somo hili utaletewa na mimi Chief Warrior, na mimi ndio ambaye nitakayekuwa personal coach wako. Nitakushika mkono hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba lile lengo lililokupelekea mpaka ukaamua ujiunge na fursa hii basi linakwenda kutimia kwa muda mfupi sana. Kikubwa kutoka kwako kinahitaji tu juhudi, commitment ili uweze kufika kule unapotaka kufika. Uvumilivu lazima uwepo, sababu changamoto zitakuwa nyingi sana, zinakuhitaji uweze kuvumilia, zinakuhitaji uweze kuchapa kazi kweli kweli, uwe committed ili uweze kufika kule unapotaka kwenda. Kwa hiyo tukianza kabisa kwa awali kuhusiana na mfumo, tunaposema tunataka tutengeneze mfumo wa biashara ambao utatimiza ndoto zako, je, ni mfumo huu, ni mfumo upi wa biashara? Najua hilo swali utakuwa ukijiuliza sana, lakini kabla ya kwenda huko, tunapoongelea biashara tunamaanisha nini? Biashara ni nini haswa? Unaona bwana? Sasa tunapoongelea biashara, biashara ni shughuli yoyote.
au mchakato wa kununua au kutengeneza bidhaa au huduma na kuuza bidhaa au huduma hiyo kwa mtumiaji wa mwisho ambaye anahitaji hiyo huduma au bidhaa. Hii ndio tunasema biashara. Kwa hiyo mchakato mzima, aidha umetengeneza bidhaa au pingine haujatengeneza, wewe umeenda umenunua ile bidhaa na ukaamua uende kuiuza ile bidhaa kwa mtumiaji ambaye ana uhitaji na ile bidhaa, tunasema hichi kitendo ni biashara, kwa sababu yule utakuwa unampa bidhaa na yeye atakuwa anakupa pesa. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza faida, yeye anakuwa amepata ile bidhaa na anaitumia kwa ajili ya matumizi yake. Hiyo ndio tunasema ni biashara. Unaona bwana? Kwa hiyo kama ulikuwa huelewi, inabidi uweze kuelewa hilo. Unaona bwana? Lakini sasa hii biashara ina mifumo mingi sana. Unaona bwana? Sasa tukija tukiangalia mfumo wa biashara ni nini? Kwa sababu lengo nataka uweze kuelewa mfumo huu wa biashara. Sasa tunaposema biashara ushaelewa tayari. Je, mfumo wa biashara ni nini? Ni kitu kipi hicho? Sasa mfumo wa biashara tunasema ni ule mpangilio au mchakato unaotoa bidhaa au huduma kutoka kwa mtengenezaji kwenda kwa mtumiaji wa mwisho. Sasa ile ule mchakato wote ndio tunasema kwamba ule ndio mfumo wa biashara. Sasa miwili mifumo ya biashara ni channels au tunasema ni channels mbalimbali ambazo ile bidhaa inatoka kwa mtengenezaji mpaka inamfikia mtumiaji wa mwisho. Sasa hapo ipo mifumo mingi sana ya biashara ambayo watu wanaitumia kwa ajili ya kufanya nayo biashara ili nao waweze kujiingizia kipato chochote, na mtumiaji wa mwisho aweze kupata bidhaa yake, kampuni inatengeneza inaingiza faida, na wale maajenti wengine ambao wasambazaji, watu walejareja wanauza kwa jumla maajenti, nao wanapata faida katika kupitia hiyo mifumo mbalimbali. Lakini lengo nataka ni kutambulishe katika mfumo wa biashara ambao tutakaoenda kuutumia sisi kuweza kujenga ili tu kila mmoja aweze kutimiza malengo yake. Na malengo hayo inamaanisha kuweza kuingiza kipato, kuweza kuishi maisha ambayo kila mmoja anatamani kuishi maisha hayo. Kwa hiyo mfumo huu wa biashara ambao unakwenda kutambulisha ni mfumo ambao wengi sana hawafahamu na wewe unavyoweza kuupaleti. Lakini mfumo ambao tumekuwa tukifanya katika maisha yetu ya kila siku, na mfumo huu umepewa majina mengi sana. Mbona wengine wanaita mfumo wa biashara ya mtandao, wengine wanaita mfumo au wazungu wengine wanaita multi-level marketing, ni kutokana tu na the way unavyopaleti. Huu ndio mfumo ambao nataka nikutambulisha. Mfumo wa biashara unajulikana kama mfumo wa biashara ya mtandao. Sasa hii ni namna nyingine ya kumfikishia mteja bidhaa kwa kutumia watu wanaotumia hizo bidhaa na kuzipenda na kulizika nazo. Means kwamba kwa mfano wewe umetumia bidhaa ya kampuni fulani ukaipenda ukalizika nazo. Sasa unapotoka pale unapoenda kumpa mtu mwingine habari njema kuhusiana na ile bidhaa, kwamba bwana I say bwana Azam anatengeneza ice cream nzuri sana. Ushawahi kuonja ice cream hiyo kwaje? Kaonje uone. Yule mtu anapoenda kuinunua ile ice cream naye anatumia na anaipenda, anakwenda kutambaza huo ujumbe. Tunasema sasa hapo anafanyaje? Anatengeneza mtandao wa watu ambao watakuwa wakitumia ile bidhaa. Sasa huu ni mfumo wa biashara ambao kuna makampuni yameona kuna fursa. Baada ya kutumia pesa nyingi kufanya matangazo, yakaona no, tutumie hawa watu wanaotumia hizi bidhaa waende wakatangaze. Zile pesa ambazo sasa sisi tunazisave ambazo hatufanyi matangazo, tunawalipa wale watu ambao wanatangaza nini? Wanatangaza zile bidhaa walizozitumia wakazipenda. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tunautambulisha kwako rasmi, na ni mfumo ambao makampuni mengi yanautumia, na huu ni mfumo ambao vijana wengi sana wanautumia huu mfumo kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato. Huko baadaye mbele utaweza kuona faida ambazo utakazozipata kwa kutumia huu mfumo. Na by the way ni kwamba ni mfumo ambao tumekuwa tukifanya hata katika maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi sana umetumia bidhaa, umetumia huduma ya mtu fulani ukaipenda, ukatoka hapo ukaenda kuisifia kwa mtu mwingine hata hajakuuliza, ukarecommend na mtu mwingine aweze kutumia kile kitu. Yule mtu anapokwenda kutumia, yule naye anaipenda, anamwambia mwingine, mwingine anamwambia mwingine, mwingine anamwambia mwingine. Hapo unakuwa umetengeneza mtandao wa watu ambao wanatumia ile bidhaa. Ina maana wale ule mtandao wako unazidi kukua, lakini wewe ndio ulianza kusambaza ile habari. Sasa huo mtandao uliotengeneza hapo ni kama vile umefanya promotion ya ile bidhaa, na umetengeneza mtandao wa watu ambao wateja wengi sana wanaonunua ile bidhaa na kuitumia. Kwa hiyo ulipaswa uweze kulipwa kwa sababu umefanya promotion. Sasa huo ndio tunaita mfumo wa biashara ya mtandao. Umeona huu mfumo ukoje? Sasa katika mfumo huu wa biashara mtandao, bidhaa ikitoka kiwandani,
Ina maana kuna kwa kina kiwanda kinatengeneza hizi bidhaa, bidhaa ikitoka kiwandani inakwenda moja kwa moja kwa msambazaji au ambaye ndio huyu mtumiaji. Ina maana utakapotumia ile bidhaa ukaipenda, sasa wewe una uwezo pia, kuna fursa ya biashara ya wewe kuwa msambazaji wa zile bidhaa. Ina maana wewe utakuwa ukisambaza kwa watu wengine ambao nao watakuwa ni watumiaji au watakuwa wateja. Kwa hiyo utakapokuwa ukisambaza, ina maana wewe utakuwa ukipata faida moja kwa moja, utakuwa ukipata faida rejareja utakapokuwa ukisambaza zile, kwa sababu utakuwa ukiziuza wewe kwa watumiaji, lakini vile vile utakuwa ukipata faida ukilipwa na kampuni kulingana na compensation plan au kulingana na market plan ya ile kampuni walivyoweka wenyewe, wanakukompensate vipi wewe. Tutakuja kuona baadaye kampuni ambayo tuliyochagua kuweza kufanya nayo biashara, ambayo inatengeneza bidhaa zenye quality kubwa na wana compensation plan ambayo ni nzuri sana. Tutakuja kuelezea kila kitu uweze kuelewa. Hapa tulikuwa tunajaribu kuelezea mfumo tu wa biashara uko vipi ili wewe uweze kuelewa vizuri sana. Kwa hiyo mfumo huu ni kwamba bidhaa ikitoka kiwandani moja kwa moja inakuja kwa mtumiaji. Wewe mtumiaji ambaye ndio wewe msambazaji, wewe sasa ndio mwenye jukumu kubwa la kuweza kwenda kuipromote ile bidhaa kwenda kwa watumiaji ambao ndio watakuwa wateja wako na wa mwisho. Kwa hiyo wewe kikubwa ambacho utakachokuwa ukikifanya ni kuzipromote zile bidhaa ili uweze kufanyaje, ili uweze kupata wateja wa kuzinunua zile bidhaa. Lakini utazipromote katika mfumo ambao ni uko vile kiprofessional, katika mfumo ambao utakurahisishia wewe kuweza kupata wateja, katika mfumo ambao utakurahisishia wewe kuweza kupata kipato kikubwa sana na kuweza kutimiza malengo yako. Lakini all in all, nitaka tuweze kufahamu huu mfumo wa biashara ya mtandao uko vipi. Mwana bwana, ya hicho ndicho kikubwa ambacho nataka uweze kufahamu. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwamba hawa watu ambao watakuwa ukishare nao hizo habari njema ni watu ambao kutoka maeneo gani? Mwana bwana, hawa wateja utawatoa wapi? Ni watu hawa wanaokuzunguka. Wewe ukiwa kama msambazaji, hizi bidhaa utashare na marafiki zako kama kwa kawaida ulivyokuwa ukishare zile taarifa za vitu ambavyo umevitumia na ukavipenda. Najua mara nyingi sana umekaa na marafiki zako, umejaribu kuwazungumzia, umejaribu kuwaelezea kuhusiana labda na kitu fulani ambacho ni kizuri, nao wakawa convince nao waweze kwenda kukitumia, basi ndivyo the way utakavyokuwa ukifanya hii biashara. Wala hakuna kitu kipya. Umeona bwana, skills ni zile zile ambazo kila mtu amezaliwa nazo. Watu ni hawa hawa ambao ni majirani zako na ukuzunguka, watu ni hawa ambao ndugu zako unazo. Najua as long as kila mtu ana ndugu, basi ndugu zako hawa ambao utakuwa ukiongea, lakini vile ni jamii ambayo inakuzunguka, hata mtu ambaye usimfahamu, Mtanzania mwenzako, Mwafrika mwenzio, mtu yeyote ambaye unayekutana naye mbele yako, huyo naye ni mtu ambaye una uwezo mkubwa sana wa kuweza kushare naye kuhusiana na fursa hii nzuri ya vim, lakini vile vile na bidhaa hizi ambazo mtu anaweza akazitumia zikaweza kumsaidia katika mfumo huu mzuri sana wa biashara. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo hao ndio watu ambao utakuwa ukishare nazo hizi biashara. Sasa wewe ukiwa kama msambazaji, wewe ukiwa kama mtumiaji na msambazaji, sasa katika fursa hii ya mfumo huu mzuri wa biashara, unaweza kuwa unajiuliza kwamba unatakiwa ufanye kitu gani ili uweze kubenefit katika mfumo huu mzuri wa biashara. Kuna vitu viwili sana, kuna mifumo miwili ambayo ni muhimu sana wewe kuweza kujenga ili uweze kupata matokeo makubwa sana. Umeona? Na mfumo wa kwanza kabisa ambao unapaswa kuweza kujenga ni mfumo wa wewe kuweza kupata nini? Kuweza kupata watumiaji na wateja. Na tutakufundisha hatua kwa hatua namna gani ya kutengeneza huu mfumo ili uweze kupata wateja wengi sana na uweze kupata matokeo mazuri sana. Lakini mfumo wa pili ambao utapaswa kuweza kujenga au activity ya pili ambayo utapaswa kuweza kuifanya ni kutengeneza mtandao sasa wa wasambazaji wengine wa zile bidhaa. Na maana wewe ni msambazaji. Sasa hili uweze kupata matokeo mazuri ni kwamba kutokana na huu mfumo mzuri wa biashara unakutoka wewe kuweza kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, kutengeneza mfumo wako mzuri wa kupata wateja na kuwauzia bidhaa. Mfumo wa pili, kitu cha pili ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ni kutengeneza mtandao wa watu au mtandao wa wasambazaji wafanyabiashara ambao utakuwa ukifanya nao biashara. Kupitia wao sasa kampuni itakuwa ikikulipa wewe commission, kwa sababu huu mtandao wa watu utakuwa ndio umetengeneza. Ina maana wewe utakuwa ukiwaelezea watu fursa nzuri ya hii biashara. Watu watakapokuwa wakijiunga kwenye hii fursa ya biashara, ina maana wanaanza kujiunga kwenye network yako au kwenye mtandao wako. Sasa ule mtandao utakuwa unaendelea kukua.
kwa kadiri ya wewe utakavyokuwa ukiwapa support, wale nao waendelee kuweza kusambaza habari nzuri na ule mtandao uweze kukua, uweze kupata wasambazaji wengi watakaojiunga, na wale sasa watakapokuwa kinua zile bidhaa, ina maana wewe utakuwa una benefit. Wewe utakuwa una uwezo wa kuingiza kipato kikubwa sana, utakuwa unalipwa commission kulingana na bidhaa zitakazokuwa zikiuzwa na ule mtandao ulio utengeneza. Sasa in short, hivi ndio vitu viwili ambavyo ni muhimu sana, unatakiwa vistiki kwenye maindi yako, ni vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuvifanya hivi vitu. Utakavyofanya hivi vitu vitakavyokuwa vikubwa zaidi ndivyo utakavyokuwa ukiingiza pesa nyingi sana ndani ya hapo. Ndani ya huu mfumo mzuri wa biashara. Sasa kuna kitu najua lazima utakuwa unajiuliza. Je, kitu cha kwanza kabisa tutakuwa tunajengaje huu mfumo wa kupata wateja na kuweza kuziuza hizi bidhaa? Wewe ukiwa kama msambazaji na umeshajiunga kwenye huu mfumo mzuri sana wa biashara, ya changamoto kubwa najua ni kupata wateja. Changamoto kubwa ni kupata wateja. Lakini tuna mfumo mzuri sana ambao tutakufundisha uweze kufanya na uweze kujenga ili usishiwe na wateja. Uwe na wateja wengi sana na uweze kuziuza zile bidhaa, uweze kuzipromote zile bidhaa, uweze kutengeneza faida rejareja na uweze kutengeneza faida zingine nyingi sana ambazo uko mbele tutakufundisha na tutakuelekeza faida zote ambazo utakuwa ukizipata. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba jua unatatua tatizo gani, unamlenga nani. Unaona bwana, katika huu mfumo ambao tutakaofundisha utakaweza kukusaidia kuweza kupata wateja wengi sana na ili uweze kuuzia bidhaa. Hauwezi kupata wateja kama hujui unatatua tatizo gani na hujui unamlenga nani. Hizi bidhaa ambazo tutakazoamua kufanya nazo biashara zinatatua matatizo mengi mengi. Baadaye huko tutakufundisha namna, baada ya kuzifahamu hizi bidhaa vizuri, tutakuelekeza vizuri sana namna ya kuweza kuchagua soko ambalo wewe utalihudumia. Utakuwa professional, utakuwa expert katika soko lako, na matokeo yake utaweza kupata wateja wengi sana. Kwa hiyo tutakufundisha namna ya kuweza kujitambua wewe kama wewe ni nani, unamlenga nani na unatatua tatizo gani, namna ya kuweza kutengeneza huu mfumo mzuri sana wa kuweza kupata wateja na kuuza. Na kitu cha pili, tutakufundisha namna ya kujibrandi na kujitangaza. Wateja hawawezi kukujua wewe kama haujitangazi. Ukijifungia tu peke yako, hawawezi kufahamu. Wale watu wote, majirani, marafiki, ndugu, yani wewe ukikaa kimya hawawezi kukujua. Sasa kuna namna ya kujibrand na kujitangaza. Tutakufundisha haya yote katika mafunzo ambayo yatakayokuja mbele. Kuna kitu kingine kizuri sana. Ukiwa na wateja wako, utakuwa unakutana nao wapi? Una duka lako? Una jukwaa lako? Au una kitu gani ambacho kitakachukua kinakutanisha na wateja wako ili uweze kuwaelezea kuhusiana na changamoto zao na uweze kuwauzia bidhaa zako. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na jukwaa la kukutana na wateja wako. Tutakufundisha namna gani ya kutengeneza jukwaa zuri kabisa ambalo utakuwa ni ofisi yako. Itakuwa unakutana na wateja. Ofisi sio lazima iwe physical kama jengo. Unaweza kukufundisha namna ya kutengeneza magrupu ya WhatsApp, namna ya kuweza kujaza humo watu walengwa wako, namna ya kuweza kuwahudumia walengwa wako, na hatimaye uweze kufanya mauzo. Kwa hiyo lengo ni kufanya mauzo. Tutakufundisha mfumo mzuri sana huu ambapo utajitambua wewe ni nani, unamlenga nani na unatatua tatizo gani. Utaweza kujibrand vizuri na kujitangaza, na utaweza kutengeneza sehemu ambapo utakapokuwa ukikutana na hawa walengwa wako. Kwa hiyo utajikuta unapata wateja wazuri wengi sana, unawauzia bidhaa na unatengeneza faida kubwa sana. Mwanangu, lakini kitu kingine cha pili ambacho vile vile tutakuelekeza namna cha kukifanya katika mfumo huu. Kitu hiki cha pili ni kujenga mtandao wa wasambazaji. Kumbuka nimekuambia kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana wewe kuweza kuvifanyaje? Kuweza kuifanya ndani ya mfumo huu mzuri wa biashara. Vitu hivi ni kujenga mtandao wa wasambazaji. Sasa katika kujenga mtandao wa wasambazaji kuna formula ambayo tunayoitumia. Mwana bwana, tutakwenda kujikita zaidi katika kujenga kikosi cha viongozi 12 au cha watu 12. Mwana bwana, kumbuka kwamba nilikwambia kwamba kitu cha kwanza ni kwamba utakuwa unauza, lakini kitu cha pili utatengeneza mtandao wa wasambazaji wengine. Huu mtandao inakuwa ni timu yako. Sasa hii timu yako inazidi, lazima uwe na strategy. Tutakufundisha strategy nzuri sana za kuweza kuziimplement ndani ya hii timu yako. Utakapokuwa ukijenga hii timu yako na itakapokuwa inapanuka zaidi na kuwa kubwa zaidi, wakiwa wakinunua bidhaa nyingi sana, ina maana wewe utakuwa ukilipwa bonus
kikubwa sana kupitia kwenye hii timu yako ambayo utakuwa ukitengeneza. Kwa hiyo hizi ni shughuli mbili ambazo ni muhimu sana na tutakufundisha namna ya kuweza kuzitengeneza. Mwana bwana, kwa hiyo tutaanza na namna ya kutengeneza kikosi cha watu 12. Na maana tutakuelekeza namna ya kuweza kutafuta wasambazaji wengine ambao utawaunga chini yako direct. Tutaanza na wasambazaji watatu, na hao wasambazaji watatu baadaye tutakuja kuwafundisha na hao wasambazaji watatu, tutakuonesha namna gani ya kuweza kuwasupport na kuwafundisha ili na wao waweze kupata wasambazaji watatu chini yao. Umeona bwana? Sasa hii haiishi hapa. Hii itaendelea hivi hivi. Mwisho utajikuta una timu kubwa sana, mpaka wewe mwenyewe utafanyaje? Mpaka wewe mwenyewe utashangaa kwamba hii kweli ni timu yangu yote. Umeona? Lakini lengo uweze kutengeneza kikosi cha watu 12 ambao wataweza kufanya vizuri ndani ya hii biashara, ambao utaweza kufanya nao biashara hii bega kwa bega, na wewe ndio utakuwa kama kiongozi wao. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi wao, tutakufundisha namna gani ya kuweza kuwaongoza hawa watu na namna gani ya kuweza kuwasaidia hawa watu nao waweze kutimiza malengo yao, ili na wewe uweze kutimiza malengo yako. Umeona bwana? Hii ndio sehemu ya pili. Lakini all in all, nitaka niweze wewe uweze kufahamu mfumo huu mzuri wa biashara. Ndani ya mfumo huu nikikupa tu samale kwa haraka haraka tu kabla sijamaliza, ni kwamba kikubwa tulikata kuongezea kuhusiana na huu mfumo mzuri wa biashara. Mfumo huu nadhani tutakomesha upata sasa kutokea mwanzo mpaka sasa hivi. Ni mfumo ambayo katika mazingira yetu ya biashara, katika mazingira yetu ya kila siku tunapoishi upo. Najua katika mazingira yetu ya kila siku yapo. Umeweza kuelezea kitu ulichokipenda, ukamuelezea mtu akaenda akakinunua, yule mtu akamwambia mtu mwingine akakinunua, mwingine akamwambia mtu mwingine, umetengeneza mtandao wa watu ambao wanakitumia kile kitu lakini ulikuwa haulipi. Lakini sasa hivi kwa kupitia mfumo huu kuna makampuni ambayo yanaweza yakautumia huu mfumo na wewe ukaweza kulipwa. Ndicho kikubwa tunachokifanya. Sasa vitu viwili ambavyo ni muhimu sana vya kuweza kuvifanya ndani ya huu mfumo, cha kwanza ni wewe kutafuta wateja, lakini cha pili vile vile kutengeneza mtandao wa wasambazaji wa zile bidhaa ambazo baadaye sasa tutakuja kujifunza kuhusiana na bidhaa, ili nadhani ndio kwenye somo la pili, kuhusiana na kampuni inayotengeneza hizo bidhaa, kuhusiana na hizo bidhaa, lakini kuhusiana na mpango masoko, namna watakavyokuwa wakilipa na wanaripaje na tunatakiwa tufanye nini ili waweze kulipa. Hilo ni somo la pili ambalo nadhani ni muhimu sana kwa wewe, kwa sababu ni mmoja mpya umejiunga kuweza kuipata nalo hilo. Nadhani ni somo ambalo linalokuja. Kwa hiyo tutafundisha hivi hivi ili uweze kuifahamu vizuri kampuni, uweze kuzijua zile bidhaa, lakini uweze kujua na mpango masoko. Alafu na somo la mwisho kabisa tutakwenda kujifunza namna ya kuweka malengo, kuweka mikakati, kuweka mipango na kuanza utekelezaji mara moja wa kujenga huu mfumo wa biashara ambao utakwenda kutimiza malengo yako. Najua so far mpaka hapo utakuwa umeweza kunisikiliza vizuri sana na umeweza kuelewa. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, kikubwa tu ni kwamba lazima uweze tutakufundisha kwa mbele namna gani ya kuweza kuelezea vizuri sana huu mfumo ili uweze kupata ili uweze kupata watu ambao watajiunga kwenye huu mfumo, lakini ili uweze kupata wateja ambao watanunua bidhaa zako na uweze kujenga huu mfumo professionally ili uweze kupata matokeo makubwa sana. Kwa hiyo tukutane katika masomo ambayo yatakayofuata.